Kuendelea asubuhi ya 2025 tarehe 22 ya mwezi wa Mei 2024 mustakabadhishio dhamana baina ya muhafidhu wa ishisiwa Shahanzuani Akanazi dhamana mheshimiwa Anisi Shamsidin vamoja na muhafidhu wa Nyumeni Dr. Zaidu Yusuf harmakia siya lera wanusu za mahadisi nena mbadhiliano mafikra muhafidhu Akanazi dhamana Anisi Shamsidin amustakabadhisha zibar namaji na zipula ikao dea kuzendesa harma ishisiwa Shahanzuani harma maha mitanoini. Banda ya vani, uguvernuru wa Nyumeni, Dr. Zaidu Yusuf, atakabadhi ya mabukuyani na wao banda wa mali za mahadisi yao, mheshimiwa Anisi Shamsidin na mheshimiwa Dr. Zaidu Yusuf, watekeleza haina mne. Naudhu billahi minashaitwani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ndani nisirange fursa ende muhimidi ya mwezi mguvo, anjalia, zwanjalia zinaema, Nangia hawema talonsi nila wa hawema harma zidoma nazi. Wazanjina soja na hoja nshawu. Avor simu rangane fursa doyoyo numbushuri ya mwananyangu Dr. Zaidu. Mjo mwema harma aldago li mungu wa mjali ya dezikhairi za aldago li. Aje ala waja wa hawema maurdi halur la waleo inshaAllah. Rasimia nekavu antungu zangina za hurongwa de humia wa komori. Haswa wanzuan wa msike mihono mili, marudi halu wa msike mihono mili, itotonge sao harmu amani na usalama, insiatu na chituashatu, shivage, harmu alidunia kama izimu gavazi. Bila mina shaitanu wajim, bismillah rahmani rahim. Ya handale huvoshi la maraba manyangu, shemejwangu, shefwangu. J'ai eu la chance, alhamdoulilah, Rablami, Sifanyaz Nawaye pendant pratiquement 2 ans. C'est qu'un directeur de cabinet, Wahe. Donc, je connais l'homme. Je connais Shibina Damche. Wamou joua Zankili Zahe. Wamou joua expériences Zahe. Wamou joua Mahabaye na Ishiwashin. Bal, Mahabaye na Yinsi. Vole ou émotion du bois, vous, Yangou. C'était de me trouver dans ce palais où j'ai servi comme directeur de cabinet en Banis Jorenga, ni Chendese, Inzouani, pendant 5 ans. Waileo, Simferechea, Okamba, Aslawa, Otukuf. Nayo, le Dibovu, Mtoa, Ndje, Otukufu, Alaweha, Otukufu, Mana, Kabsi, Ufalmo, Bakiokas, Jomazing. Nawaye, peut-être que c'est juste un retrait. Parce qu'on a besoin de lui. C'est un grand homme pour ce pays. En bas, à tout moment, nous avons besoin de Nawaye. Nous avons dit, parce que, en détail, il y a des dossiers de l'ONU. En bas, conseil comment il faut faire. Mais Kazatocha, parce que j'aurai toujours besoin de lui. J'aurai besoin toujours de ces éclaircissements, j'aurai toujours, toujours. Donc c'est quelqu'un qui ne va jamais se reposer, parce qu'il doit être ce qu'on a besoin. C'est-à-dire où voit Moja, où on a Shinzouane. Maintenant, il a dit qu'il y a un jihwe avec il m'y honne ou un anzouane, puis il y a un autre paranyé. Parce que Badameso, Solawa, wana tsol disema murlishia irthintin amwenzwan bavoyini pichelo kama wanzwani watsa waone lpichalin na lpicha lazimu ldum na hazizo den mio wananya pia nzwani meso waje study jeje paranihe ringe nzwani rende se nzwani. Je profite pour dire à moi il parle de koufoulin en bas, peut-être qu'il y a des gens qui seront déçus, mais je serai pas le gouverneur d'un clan. Je serai le gouverneur de toutes les enjoinaises, de tous les enjoinés, parce que wana pia nzwani lazima participe, riunde nzwani, ranche nzwana mutari. Avo kwezwa tukufu, nsimbushuri ya mwanyangu, shemeju wangu, shefu wangu, reponjema, na umambia malheureusement kato para repose, mana tout le temps tsomira na imtambisha, parce que lazima
anpuse anki. Baada ya vani umhafidhu wa nyumeni wa ishisiwa Shanzuani Dr. Zaidu na ishikawe ilu ambanede wa mvahara waona na vavavu haruma lidagula darinaja. Baada maadisi yao ya hatmishiha bwana Amiru Adi Abdu Benidarus na bwana Rasta Mimuhidin wasareleza inamne kaode wa hadisi na umhafidhu wa nyumeni wa ishisiwa Shanzuani. Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mauride namna ikao uzanyi sababu leweka harmo wajib bande kao wanzuan banda watsawa wa vote au candidat harmo ma gouverneur kikawanyide kensi hatu hunu harmo constitution yatu le 23 wantu ufanya i ceremony ya huhensi wa forme wao be kabla ita tiyo yotsa chevo girishuntu chungulo passation technique. Il passe à ce technique qui dit Léo, vous avez dit ça, voir le chaos de Aka, alawa, voir le chaos d'Ajungiao. Alhamdulillah, Rija, vous avez le chaos de Revita, Rango, le chaos de Waka, Nawasiko de Ajungiao, Rihadisi, Rielwana, Magwamano, Wangiao, Wandolo, Fanya Zuzalazman, Isra Aizao, Wazen Saval, Raizo Tsungiangina, Yokamane, Shinshisiwa, na unu tukufu mwezi mda bugandia ambao waelua na hukaleo bande kawaido governor ajorengo imamlaka inu kontunite na kontunite azanyi sabale wa governor hukaleo unika odaka nede manya tuanis afanyazi na wae asimruwa tabia waishi wazima bimana bavo asami huka waishi wazima aja jakope arenge mitsankandu ikao daje soma angeje bona yae rsami nuka leo wakati niko dururu ngovan wa komor von siko dualo to profite ukar la govan wa jo kamba ta sifanya leo i passation technique meso de i passation yen de vesture ya ceremony officiel won si wa komor von siko dualo yo shuliao wa odwe tsanga wa odwe ifanya babu asira mingo nao na suka manera mingo nao swatsa shia meso jerki wazima ribite shughuli kama mzingo wa benzi tungaenda ni si voshi la marhaba wanzuani wa komori mana pour la première fois naona passation technique ikamba ifanishia ha amani na usalama ha ustarabu wa hesiwa nsamini kamba nous nous félicitons sur la façon dont s'est déroulé cette passation technique. Nous serons wajamba wakati wa maliza wajafereshiana wabushurana hairi gouverneur sorta amwambia wabusana amwambia mnyamba simbia wanzuani wake unyuma haho morde hali wakani shangiria yo alama mengun va alama ya wantu wabadilio dhamana na hiyo furaha na hiyo mwezi wei kaliarafi bila shaka atsaha wantu ikomba duwa kashangiria siasa tawasuli babu ariri la hadisina hurufirishia na hurambia mba rike maurde hale raka na wae rumunge rimkonseye rike vandwa moja na wae teka mbenzuani ibarkishie maurde hale rimiomungi ibarkishie wa moja na masuwa yangina inshallah mavo karaka na nyengi suru dos paski ni tekniki mavo zontrongo zao resimia duwa nzuani. Hawambi ambao lana passation namna hiki leo riswambe abaje wajone frahayo meso mana watona wantu wabadilishana vomana hauzuri msambe na wanzuani waje wajo wone ilulu ya nzuani ikomba de jeune de sao e mahaija o kamwezi mwangu mwezi wa torbarkisha wa malize manda i hairi na wanzuani wa Paris wazili ndiao inshallah marhaba. Behu nani sidana huka ya hafla krasmi ya huwensi umuwe shiswa shanzua ni Dr. Zaidu Yusufu ituendelea ya huwaini tare nshiri nantaru ya umwezi wa mere haruma ishanza shamisiri mtamdu wonti wa komoru wa nzuani wakaribisiwa wa jenshi ya hafla muhimu ini risibu shuri ya bahati njema na mfuzi umwema jula zevamana zanyumenizi.